Karibu kwenye video yangu ambayo nimekuandalia siku ya leo. Leo niko Botswana, nataka kuonyesha maduka pamoja na mitaa, maduka, mitaa na mengine yote. Usiache kuangalia lakini usisahau kusubscribe na kulike. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Niko ndani ya jiji la Gaborone. Karibu sasa uweze kuangalia kila ambacho nimekuandalia kupitia video hii ya Dr. Tobias. Hapa kila kitu ni by order. Hii ni Botswana. Yeah.
Baba asante kwa kuwa giza linaondoka na nuru inatawala. Jesus, Jesus. Sante Mungu. Sante kwa neema yako. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus.